Rigathi Gachagua ameweza kukosolewa na wanamemba wa chama cha UDA ambacho tunajua kinasimamiwa na President William Ruto. Na tukiangalia hii ni kutokana na usemi wake ambao aliweza kutoa pale alipokuwa anahutubia wananchi kutoka Mlima Kenya. Tuliweza kuona Rigathi Gachagua akiweza kusema atakuwa mstari wa kwanza kuweza kuongoza agenda ya one man, one vote, one shilling ambayo inahusiana na mambo ya kugawa mali kutoka kwa serikali kwenda kwa wananchi. Na tukiangalia mtazamaji tumeweza kuona watu wengi wakiweza kusema hii ni mambo ya ukabila. Na tukiangalia kama story ambayo ilikuwa imewekwa pale na Kenyans, tumeweza kuona ikiweza kusema ya kwamba Tana River Senator Danson Mugatana on Wednesday questioned the motive behind Deputy President Rigathi Gachagua's pronouncement, where the second in command declared that he will lead one man, one shilling campaign. Na tukiangalia mtazamaji tumeweza kuona akielezea hapo chini vile hii mambo inamaanisha kwa Rigathi Gachagua. Na tukiangalia tumeweza kuona nikinukuu penye amesema, ameweza kusema ya kwamba he is a firm believer of one man, one vote, one shilling. I'm also a firm believer in one man, one vote, one square kilometer. So we differ. I want to tell the DP on his and his advisors that unless he thinks that Lamu, Tana River, Garissa, Isiolo, Tukana, Taita Taveta and Marsabit counties are unimportant. Hiyo ni usemi wake Mugatana. Na tukiangalia hapo chini ameweza kusema if he intends to be the president, he is heading in the wrong direction and needs to be told in no uncertain terms that all of us listening to him are very disappointed with him. Imagine mtazamaji au ni wanamemba wa chama cha UDA ambacho pia ni chama chake Rigathi Gachagua wakiweza kumueleza vile aliweza kufanya vibaya kuweza kusema ataweza kuongoza hiyo agenda.